Maajabu ya msitu unaoitwa Amazon yamesimuliwa pakubwa katika kila eneo la dunia. Tafiti zinaonyesha miaka na miaka binadamu wamekuwa wakiishi katika msitu wa Amazon, ambapo zaidi ya makabila 64 yapo katika msitu huo. Lakini cha kushangaza, makabila 50 kati ya hayo hayajui chochote katika maisha ambayo tunaishi mimi na wewe. Wao wana maisha yao tofauti kabisa na sisi. Wakazi wa msitu wa Amazon huamini kwamba msitu huo umejaa nafsi zinazozurura usiku, roho zinazosababisha magonjwa na miungu inayojificha ndani ya mito ikisubiri kuwanasa watu. Fikiria kuhusu Waguarana, moja kati ya makabila makubwa zaidi nchini Peru. Wanaabudu miungu 5 tofauti: baba shujaa wa vita, baba wa maji, mama wa dunia, baba wa jua na baba wa uganga. Wengi wanaamini kwamba wanadamu wanabadilishwa kuwa mimea na wanyama kwa kuwa wanaogopa kuwakasirisha viumbe wa kiroho. Wenyeji huepuka kuwaua wanyama fulani na wawinda wengine inapohitajika tu. Waganga ndio husimamia maisha ya kidini na kijamii. Wao hutumia mimea kujipumbaza akili. Watu fulani katika maeneo hayo huwatazamia waganga hao kwa tiba ya magonjwa, utabiri wa jinsi ya uwindaji na mavuno yatakavyokuwa, na kutabiri matukio ya wakati ujao. Huu ni msitu wa Amazon. Lakini vipi kuhusu bibi zetu na babu zetu kule vijijini? Ngoja tuendelee kwanza na hadithi ya msitu wa Amazon. Baadaye nitakusimulia mengi kuhusu mababu zetu na mabibi zetu. Lakini ndani ya msitu huo kuna maajabu mengi ambayo mtazamaji unaweza kushangaa. Wengi wenu mmesikia kuona nyoka anayefahamika kama ndiye mkubwa zaidi duniani. Anaitwa Anaconda. Anaconda ni nyoka ambaye anasadikika kuwa mpaka na kilo 180 hadi 200 anapokuwa mkubwa, mwenye urefu wa futi 30. Hakika ni joka refu na kubwa kweli kweli. Habari zake zimesimuliwa na zimezungumzwa mno katika kila pande ya dunia. Anaconda ndiye nyoka mkubwa kuliko wote duniani. Unaambiwa ukipata bahati ya kukutana na Anaconda, basi usijidanganye kukimbilia ndani ya maji, kwani Anaconda anapokuwa ndani ya maji spidi yake huongezeka, hivyo ni rahisi kwake kukukamata. Anaconda pia ni mtaalamu sana wa kujificha, hivyo ni rahisi kwako kumvaa bila kujua, na ukijidanganya kumkimbia Anaconda kwa kujificha kwenye giza, kwani macho yake huona vyema gizani kuliko eneo la mwanga. Anaconda pia huzaa baada ya miezi 6 tangu kutungwa mayai na kuhifadhi kwa muda wa miezi 6. Mbali na Anaconda kupatikana kwenye msitu wa Amazon, pia kuna mti unaofahamika kama mmea unaotembea. Ni mmea wa ajabu unaopatikana katika msitu wa Amazon. Watu wengi hufikiria kwamba mmea huu hutembea kama binadamu. Rahasha, mmea huu hutembea pole pole sana na huchipua kwa kufuata mizizi wa chini ya ardhi, na baadaye miaka kadhaa ukirudi sehemu hiyo ulipouona mara ya kwanza, mmea huo unaweza kuona umehamia katika sehemu nyingine. Msitu huu umesheheni maajabu ya kila aina. Unaambiwa samaki wanaopatikana katika msitu wa Amazon. Wapo samaki aina electronic fish. Ni aina ya samaki ambao wanadaiwa ukiwashika vibaya unaweza kurushwa kama mtu aliyepigwa shoti ya umeme, na pia samaki hawa wana uzito wa kilo 21. Maajabu yao makubwa ni kuwa na shoti ya umeme katika miili yao, na tena sio samaki wa korofi, kwani hawapendi kuwazuru au kuwaua binadamu au hata kula binadamu, ila huwatesa sana mamba katika msitu huu ambao hujaribu kuwawinda. Baada ya kujionea samaki mwenye umeme mwilini, basi bwana, unaambiwa hivi katika msitu wa Amazon umegundulika chura mwenye ngozi ya kioo, na ukimtazama unaona viungo vyake vyote. Unaona kuanzia kwenye utumbo wake, maini na figo na kila kitu kinachopatikana kwenye tumbo. Baada ya wanasayansi kugundua chura huyo, wakamuita jina la grass frog. Katika msitu wa Amazon yupo kiumbe mwenye uwezo wa kutembea juu ya maji bila kuzama wala kuelea, ambaye anafahamika kwa jina la Jesus lizard. Wanasayansi wanampa jina hilo kwa kuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji. Nadhani wanasayansi walimfananisha mjusi huyu na miujiza aliyofanya Yesu, ndio maana wakamuita lizard Jesus. Nadhani wanasayansi hawazijui habari za Mwana Malundi, si wangemuita sukuma Jesus. Sina uhakika sana, hani mambo ya wanasayansi. Tuendelee na msitu wa Amazon. Maajabu ya kutosha hapo katika msitu wa Amazon.
kama vile Boil River ambao ni mto unaochemsha maji na kuyafanya kuwa ya moto. Kuna baadhi ya vyura wenye vielele hupenda kujitupia ndani ya mto huo na kukutana na umauti baada ya wanasayansi kugundua mto huo na kuupa jina la Boil River, lakini wakishindwa kujua kilichofanya maji haya kuwa ya moto ndani yake. Maajabu ya Victoric Amazon Car. Haya ni majani yenye uwezo wa kufanya kazi kama mtumbwi. Majani haya yanapatikana katika msitu wa Amazon ambayo mtu anaweza kuyatumia kusafiri na siweze kuzama. Lakini pia wapo siafu ambao wanapatikana katika msitu huu wa Amazon. Siafu ambayo hujulikana kama Antiburette ni siafu wakali na wanapatikana katika msitu wa Amazon na wamepewa jina hilo kutokana na uwezo wao wa kung'ata kwa kasi kweli kweli na maumivu yake. Wanasayansi husema kama mtu akipigwa risasi ndipo siafu hawa wakikung'ata utakavyojisikia mara baada tu ya kung'atwa. Pamoja na kuwa msitu wa Amazon una viumbe wengi wa ajabu kama vile anakonda na wengine, bado kuna viumbe wengine wengi wapo na wanaotisha kama vile Poison Dog Frog. Ni aina ya vyura wanaopatikana msitu wa Amazon pekee. Wana sumu kali katika migongo yao. Mfano, mchukue mwiba uchome mgongo wa chura kisha ujichome mwiba huo haufikishi dakika 5. Watu wanakuwa shakukosa zamani. Lakini pia American Jaguar, huyu anapatikana msitu wa Amazon pekee. Ni mnyama jamii ya paka. Huyu hufanana na duma ila yeye ni mweusi mwili mzima kama kiwi. Anapendelea sana kujificha juu ya miti mirefu. Ana uwezo mkubwa wa kuogelea. Ni mnyama mwenye spidi kali sana ukimtoa duma. Vile vile katika msitu wa Amazon kuna ndege wakubwa kama Happy Eagle. Ni aina ya tai wanaopatikana msitu wa Amazon. Hawa ni wakubwa zaidi. Hawa ni wapole, wanaweza kuishi na binadamu bila tatizo. Wanyama wa majini nao wapo wengi kama vile Black Caiman. Ni aina ya mamba wenye rangi nyeusi. Hawa ni baadhi tu, lakini pia inasemekana nyoka wakubwa zaidi kuishi duniani aina ya Titana Boy aliishi hapo kizazi chake hakipo tena. Masalia ya nyoka huyo yanapatikana nchini Colombia. Lakini pia mimea huhitaji mwanga wa jua ili kustawi, ila msitu huu wa Amazon unastajabisha. Mwanga wa jua unaopenya katika msitu ule ni mdogo sana, lakini bado mimea inastawi kwa kasi. Pengine unatamani sana kujua kuhusu msitu wa Amazon. Acha nikujuze kuwa msitu wa Amazon ndio msitu mkubwa zaidi duniani unaopatikana huko Amerika Kusini. Kama ulifikiria msitu huu unapatikana Brazil peke yake, jibu ni hapana. Msitu huu umegawanyika katika nchi 9. Hivyo ukipotea basi usijihangaishe kutafuta njia ya kutokea katika msitu huu wa Amazon, kwani ni mkubwa mno. Nchi hizi ambapo msitu wa Amazon unapatikana ni kama vile Brazil ambayo imechukua 60%, Peru imechukua 13%, Colombia imechukua 10% na mataifa mengine kama vile Venezuela, Ecuador, Bolivia, Suriname, lakini pia una Ufaransa. Msitu huu una eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 500,000. Yaani kwa ukubwa huu nchi kama Tanzania inaingia mara 6 kwenye msitu huu. Kwa mujibu wa wanasayansi wa mimea, msitu wa Amazon una umri wa miaka zaidi ya milioni 55. Unakadiriwa kuwa na miti bilioni 400 na aina mbalimbali za miti zaidi ya 160,000. Pia kuna miti ya matunda tofauti 3,000 katika msitu huo. Katika msitu wa Amazon kuna mto umekatisha. Mto huo unaitwa mto Amazon. Huu ndio mto mkubwa zaidi duniani na unaingiza maji takriban mara 5 ya mito mingine mingi. Maajabu ya mto huo, kuna muda haueleweki. Kuna kipindi unapeleka maji kinyume, badala ya maji kwenda mashariki, yani kuwa yanatoka mashariki kwenda magharibi. 20% ya oksijeni iliyopo duniani inatengenezwa katika msitu wa Amazon. Acha hii, pia zaidi ya 70% ya madawa ya kisayansi yanatengenezwa kwa kutumia miti inayopatikana ndani ya msitu wa Amazon. Ndio maana unaitwa mapafu ya dunia. Ikiwa msitu huo utaamriwa kukatwa, basi utatoweka baada ya miaka 40. Yani itachukua miaka 40 kuisha kwake. Kwa mujibu wa mamlaka za Brazil, inadaiwa mpaka sasa mioto 75,000 zimeteketeza msitu huo na jitihada za kuzima zinaendelea. Moto mkubwa zaidi umewahi kutokea ndani ya msitu wa Amazon mwaka 2013, lakini pia mwaka jana
Mioto 33,000 zilitokea ndani ya msitu huo, lakini huu wa sasa unaonekana kuteketeza eneo kubwa zaidi. Lakini tafiti pia zinaonyesha kuwa msitu wa Amazon upo mbioni kupotea baada ya shughuli za kibinadamu kushamili sana katika msitu wa Amazoni, katika ukataji wa miti, mashamba na kadhalika. Kwa mwaka inakadiriwa kwamba hufyekwa sawa na viwanja vya mpira 12,000 vinavyopotea. Kwa mfano, moto ulioteketeza Septemba 9, 2019 uliendelea kuwaka katika msitu wa Amazoni nchini Brazili. Baadaye ukavuka mpaka ng'ambo na kuteketeza hekari 1,700 za miraba nchini Bolivia. Huku ofisi za idara ya misitu ya eneo la Santa Cruz nchini Bolivia, Ciencias Sociais, ikatoa taarifa kuwa moto huo umeteketeza zaidi ya maeneo ya hifadhi ya taifa na kuitaka serikali ya Bolivia kutangaza moto huo kuwa ni janga la taifa. Taarifa iliyoripotiwa kuwa moto huo iliangamiza kabisa sehemu kubwa ya msitu ambayo ina vyanzo muhimu vya maji. Haya ni machache ambayo yanapatikana katika msitu wa Amazoni. Mimi ni Wilson John, nimekupitisha katika msitu wa Amazoni, lakini mambo ni mengi na watu mbalimbali wakijaribu kuonesha jitihada za kuweza kulinda, kwa sababu ni pafu la dunia kutokana na madawa, lakini pia hewa ambayo inapatikana ulimwenguni kote. Asilimia kubwa ni kutoka katika msitu wa Amazoni. Kwa habari na makala mbalimbali, endelea kutufuatilia Jimbi TV. Mimi ni Wilson John.